Praise God. Tutasoma pale kitabu cha Mika. Mika 7 verse 7 to 9 na tutabarikiwa. Lakini mimi nitamtazamia Bwana. Nitamngojea Mungu wa wokovu wangu. Mungu wangu atanisikia. Usifurahi juu yangu, e adui yangu. Niangukapo nitasimama tena. Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu. Nitaivumilia ghadhabu ya Bwana kwa kuwa nimemuasi, hata atakapo nitetea teto langu na kunifanyia hukumu, atanileta nje kwenye nuru, nami nitaiona haki nitaiona haki yake. Praise God. Ya kwamba huyo ni mtumishi wa Mungu Mika. Na ninataka kuongea kwa mtu ambaye ya kwamba umekuwa ukichekelewa, na inafika mahali ya kwamba unataka ku give up. Never give up. Ya kwamba haijalishi ni yapi ambao maadui wako wanaongea juu ya maisha yako. Kuna watu, maybe mtu anasema unajifanya umeokoka. Lakini nataka ya kwamba usimame na hii kifungu cha Mika 7 kuanzia 7 hadi nini? Hadi 9. Ya kwamba lakini mimi nitamtazamia Bwana. Nitamngojea Mungu wa wokovu wangu. Haijalishi ni yapi ambao unapitia. Haijalishi ni changamoto zipi ambazo unaona. Lakini wewe zidi kumngojea Bwana. Zidi kumtazamia Bwana. Ya kwamba tusiwe watu ambao ya kwamba tunayumba yumba na dunia. Tusiwe watu ambao ya kwamba tunafuata vile ambavyo wanadamu wanataka tufanye. Wewe ngojea Mungu. Ngojea wakati wa Mungu. Ya kwamba Mungu wangu atanisikia. Haijalishi itachukua muda upi. Haijalishi ya kwamba utaomba kwa masaa mangapi, kwa siku ngapi, kwa miezi ngapi, kwa miaka ngapi. Lakini kila ambacho nataka ni kuhakikishia kwamba Mungu atakusikia. Kwa hivyo zidi kumngoja Mungu. Ya kwamba usifurahi juu yangu, e adui yangu. Niangukapo nitasimama tena. Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu. Ya kwamba adui, katika hii safari ya wokovu kuna changamoto, kuna majaribu. Na ya kwamba saa zingine unapata ya kwamba kama Mkristo maybe umeanguka, maybe umepatikana katika makosa fulani, kuna watu ambao watakuchekelea. Lakini chukua hatua ya imani ya kwamba waambie, watangazie, wasifurahi juu yako. Why? Because hata unapoanguka Bwana yuko pale. Bwana yuko pale na yuko tayari ya kwamba kukusamea. Na hata kama ghadhabu itakuja, maana mwandishi wa hii kitabu Mika anasema, nitaivumilia ghadhabu ya Bwana kwa kuwa nimemuasi, hata atakapo nitetea teto langu na kunifanyia hukumu, atanileta nje kwenye nuru, nami nitaiona haki yake. Ya kwamba we are serving God who is merciful. Mungu wa neema, Mungu wa huruma. So hata kama tutakosa, hata kama utafanya dhambi, hata kama utaanguka, ya kwamba Mungu mwenyewe, hata kama ataleta ghadhabu juu ya maisha yako, the same God, yeye ndiye atakushikilia, yeye ndiye atakukumbuka tena. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ningependa kukuambia kwamba never give up, usikate tamaa. Maybe ulikuwa umeokoka, ulikuwa mtumishi wa Mungu, uka backslide. Tafadhali rudi katika njia za Mungu, because God is ready to forgive you. Na maybe unanitazama na haujaokoka, ningekusia kwamba ukaweze kurudi katika njia za Bwana, ukarudi katika uwepo wa Bwana. Mkubali Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako, na Mungu ataweza kukuinua. Na nikielekea kumalizia, Mika anasema ya kwamba kwa kuwa nimemuasi, hata atakapo nitetea teto langu, nifanyia hukumu, atanileta nje kwenye nuru, nami nitaiona haki yake. Ya kwamba tusitue watu ambao tuko tayari na kukubali kurekebika tunapo ya kwamba rekebishwa na Mungu. Na Mungu ataturekebisha kupitia watumishi wake, kupitia manabii, kupitia hata changamoto za maisha. Tunarekebishwa na Mungu, na ni vyema ya kwamba tukaweze kushika
kupitia hiyo ghadhabu ya Mungu tuweze kurekebika, na Mungu atatuinua. Shalom, shalom.